sinara japo ninakula, sinara japo nalala pazuri, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu waniuma sana sababu ya watoto, moyo, moyo wangu, moyo wangu waniuma sababu ya familia. Ni watoto leo wanalala shule, wanalala shule darasa la tatu, eti wanalala shule, wanalala shule. Wale wasiku nao wanapata tabu, warudi shule jiani walawitiwa, wakifika wamenyongonyea, hawana raha, wameumizwa. Binti wa kazi kageuka kuwa mama, huku mwenyewe anahitaji malezi. Nazo TV zimeharibu, hizo katuni zinateketeza. Maadili yameharibika, wamekosa wa kuwalea. Wanaonewa, wamekosa pa kusema. Baba na mama leo wako bize, wanaumizwa, wanakandamizwa, wana maswali, hawana pa kuuliza. Wamekosa faraja na upendo, mioyo yao imeinama. Biblia inasema atakuja nabii kwa roho ya Eliya, ategeuza mioyo ya wababa iwelekee watoto, nyama ya watoto ielekee baba zao, ili asija kaipiga dunia kwa laana. Kuna kilio kimesikika kikubwa cha uchungu kinachohitaji msaada, na kuna anayekisikia. Kilio hichi ni kilio cha watoto, limetokea jinamizi na pepo lilipoona wazazi wamesahau watoto, limechukua nafasi, linateza, linapiga, linaonea, linanyanyasa. Moyo wangu nauma naposikia habari na maendeleo ya watoto, na jinsi shetani anavyowaumiza. Wazazi leo wamekuwa bize na kutafuta pesa, mama na baba eti wanatafuta mali, huku wameshindwa kuandaa watakaosimamia mali zao. Mali zinatafutwa huku mrithi ajulikani ni nani, na kama ni mwenye hekima au ni mpumbavu, lakini bado atarithi tu hata kama ni mpumbavu. Siku moja mtoto mmoja aliyekuwa anasoma bodi darasa la tano amerudi nyumbani, anagoma kurudi shuleni kwao. Baba na mama wanamtusi na kumkemea na kumwambia, utarudi shuleni wewe usiyetaka kusoma na mkorofi. Lakini kumbe mtoto ameumizwa, kumbe mtoto ana jeraha, kumbe mtoto moyo unamuuma, pa kusema amekosa. Walipoondoka baba na mama kwenda kazini, mtoto akamvulia nguo binti wa kazi, maana ndiye mama yake, akamwambia, niangalie huku nyuma. Mtoto akakutwa ameharibika. Mama anarudi na baba wanamfokia mtoto, binti wa kazi anaongea na mama, lakini kamwangalie mtoto. Mama anamwangalia mtoto, anazimia. Nimeiombea shule moja,
ambao karibu watoto 140 hawaonekani darasani. Na wakija wanakuja wakiwa wamechafuliwa na wengine kunuka vinyesi. Lakini baba na mama wako bize wanatafuta pesa huko, wajamwandaa mrithi wa kusimamia pesa zao. Pepo la ulawiti, pepo la ubakaji, pepo la ukandamizaji limeingia kwenye familia na dunia. Sehemu mbalimbali harufu ya mateso inanuka na vilio vyao vimefika mbinguni. Biblia inasema atakuja nabii ageuze mioyo ya baba ielekee watoto wao, na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili dunia isije kapigwa kwa laana. Mbona mzazi umemwacha mtoto wakati Mungu alikuamini kama Mungu kwake na akakupa maneno ya kumsaidia, lakini wewe mwenyewe umemkataa Mungu, umekataa ibada moyoni mwako, umemkataa Yesu, umekataa kuokoka, unafanya maovu, unashughulika na dunia, huku familia inatafunwa. Watoto hawana raha, watoto wana majeraha, watoto wana maumivu, wamekosa malezi, wamekosa maongozi, wamekosa ibada, wamekosa mafundisho. Biblia inasema, mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, usiache sheria ya mama yako. Watoto wameagizwa kusikia mafundisho wa baba watoe, lakini wa baba hawana mafundisho. Wanakuja usiku wa manane, wamechoka, wametoka kutafuta pesa. Watoto wanapokea na bitu wa kazi, wanaongewa chakula, wanakula, wanalala, wajaona wazazi wao. Asubuhi wanaamka, wanawahi shuleni, hawajui mapenzi ya wazazi. Huku shetani anawatafuna, shuleni anawatafuna, nyumbani wanatafunwa na TV, wanatafunwa na katuni, wanawekewa mpaka picha za ngono, wazazi hawana taarifa. Watoto wadogo wameolewa, wananyanyaswa. Ni saa imefika, ni saa imefika. Enyi wazazi, rudini mwangalie vizazi vyenu. Pesa mnazotafuta hamtakuja kuzionea raha, kwa sababu warithi wenu ni wapumbavu na hawajapata maarifa ya kuwasaidia. Yesu anagonga mlango, anataka familia zirejee kwa Kristo. Natangaza kila kona, Bwana amenipa mafuta na neema ya kulilia familia, kufundisha na kuomba urejesho wa familia. Popote utakaposikia mchungaji Abiud yuko hapa, jua amekuja kuililia familia yako. Amekuja ihubirie, amekuja iombee, amekuja irejeshe kwa Bwana. Ukandamizaji upotee, manyanyaso yapotee, watoto wamche Mungu, familia imche Mungu. Yesu atawale maisha ya watu wengi, ili dunia isije kapigwa kwa laana.